Yesu asifiwe, Bwana Yesu asifiwe sana mpenzi msikilizaji wa 98.5. Siku ya leo napenda kumshukuru Mungu tena kwa ajili ya fursa na wakati mzuri kabisa ambao ametupatia, ambapo tunapata nafasi ya kujifunza maneno ya Mungu kwa pamoja. Tunaichambua Biblia hatua kwa hatua. Tunapata maneno ambayo yanakuwa ni chakula cha roho zetu, kwa wengine kwa ambao bado hawajakomaa yanakuwa ni maziwa kwa ajili ya roho zao ili wapate kuukulia wokovu. Basi siku ya leo tunapoendelea kabisa, tunakwenda tena kuliangalia neno la Mungu. Tulikuwa tukiendelea na kipindi hiki cha uchambuzi wa kitabu cha Biblia, na tulikuwa tumefika katika kitabu cha Hesabu sura ile ya 17, ndipo mahali tulipoishia katika kipindi kilichopita. Basi kwa siku ya leo, bila kupoteza wakati, tutakwenda moja kwa moja kwenye sura ya 18. Lakini sura hii ya 17 ambayo tulimalizia, tulikuwa tunamalizia moja kati ya uasi mwingine mkubwa kabisa ambao Mungu alikuwa hataki kuona na hataki kusikia, ambao ulitokea kwa taifa hili la Israeli, kwa sababu kulikuwa na uasi uliofanyika, na baadaye Mungu alimpatia maagizo Musa kwamba achukue hivyo vitu aviweke ndani ya sanduku la agano. Tunakumbuka kule kwenye kitabu cha Kutoka kuna sanduku la agano liliandaliwa. Kwa hiyo moja kati ya vitu vilivyowekwa, jambo la kwanza kabisa ilikuwa ni zile mbao mbili za amri 10 za Mungu. Hiyo ikiwa inaashiria kwamba wana wa Israeli walikuwa hawataki kutii maagizo ya neno la Mungu. Kila wakati walikuwa wanapinga neno la Mungu. Kwa hiyo Mungu sasa akaamuru hizo mbao mbili ziwekwe ndani ya sanduku la agano. Alafu vile vile jambo la pili ni ile mana iliyoshuka kutoka mbinguni. Wana wa Israeli walikuwa wanapenda kulalamikia chakula mara kwa mara. Kila wakati wanalalamika kwa ajili ya chakula wanachokipata. Wanasema chakula hiki dhaifu, chakula hiki hakina nguvu. Tunakula chakula gani? Sisi hatukitaki, tunataka nyama. Kwa hiyo Mungu alipoona chakula chake wamekikataa, Mungu akamwambia Musa, chukua na baadhi ya hiyo mana uiweke ndani ya sanduku la agano. Alafu jambo la mwisho ndio ile ambalo tulikutana nalo kwenye sura ya 16 na sura ya 17, ambapo wana wa Israel walikataa uongozi wa Mungu kwenye maisha yao. Wakawakataa viongozi ambao Mungu alikuwa amewaweka juu ya taifa la Israel. Wao wakataka kufanya mambo yao wenyewe, mambo waliofikiri kwamba ni bora ndo sahihi kuliko yale ambayo Mungu aliyataka. Kwa hiyo Mungu alipoona wamekataa uongozi, ndo kwenye sura ya 17 Musa akatoa maagizo kwamba wana wa Israel viongozi wote walete fimbo zao katika hema ya ushahidi. Walipofika pale, fimbo ya Haruni peke yake ilichipua. Sasa baadaye Mungu alikuja kumwambia kwamba na hiyo fimbo ya Haruni iweke ndani ya sanduku la agano. Alafu ukishaviweka hivyo vitu vitatu ambavyo ni mbao mbili zile za mawe, mana pamoja na fimbo ya Haruni, basi funika hiyo sanduku la agano, alafu kwa juu uweke makerubi. Nao makerubi waangalie pale juu, kwa sababu pale juu ya sanduku la agano kulikuwa na kiti cha rehema. Sasa hivi wale makerubi wakawa wanaangalia kiti cha rehema, na kuhani mkuu anapoingia mara moja kufanya upatanisho kwa ajili ya taifa la Israel, kuhani huyu alikuwa ananyunyiza damu mara moja pale juu ili wale makerubi waitazame ile damu. Na makerubi hawa ni wawakilishi wa Mungu ambao wanasimamia haki ya Mungu. Kwa nini? Kwa sababu mara ya kwanza kabisa makerubi wametajwa kwenye Biblia, waliwekwa pale kipindi kile Adam pamoja na mke wake walipofanya makosa kwenye bustani ya Eden. Biblia inatuambia kwamba Mungu akaweka makerubi ambao walikuja pale wakahakikisha kwamba hawa watu wanatoka. Makerubi wakashika upanga wa moto kuhakikisha hawa watu, kwa sababu wametenda dhambi, hawatakiwi kurudi humu kwenye bustani hii ya uwepo wa Mungu. Inabidi wakae mbali kabisa na uwepo wa Mungu. Kwa hiyo makerubi ni viumbe vinavyoangalia na kuhakikisha haki ya Mungu inatendeka, hakuna dhambi yoyote ambayo inaruhusiwa kuingia kwenye uwepo wa Mungu.
Kwa hiyo sasa juu ya ile sanduku la agano kulikuwa na makerubi ambao wametazamana, lakini macho yao yalikuwa yanaangalia kwa chini hapo kwenye kiti cha rehema, kwenye mfuniko huo wa sanduku la agano, ambapo sasa kuhani mkuu akija ananyunyiza damu mara moja. Kwa hiyo wale makerubi wenyewe hawasababishi kifo cha aina yoyote endapo damu imetolewa. Kama usipotoa damu, kitakachokukuta huko ndani ni mauti. Kwa hiyo sasa wasi wote huu Mungu akawa amesema hataki kuona tena, inabidi ufunikwe. Na tutakavyoendelea kwenye kipindi hiki cha uchambuzi wa kitabu cha Biblia, tukifika kule mbele sana, tutakuja kuona kuna watu waliwahi kuiba sanduku la agano la Bwana alafu wakafungua ndani. Sasa kitu gani kiliwapata? Wewe endelea kusikiliza uchambuzi wa kitabu cha Biblia. Tukifika huko mbele tutakuja tuiangalia hayo mambo kwa kina. Kwa hiyo sasa basi, baada ya Mungu kushughulika na hayo mambo matatu kuhakikisha yamekaa sawa, ndipo sasa kwenye sura ya 18 ya kitabu hiki cha Hesabu akawa ametoa wajibu wa makuhani wa Walawi, kwa sababu kulikuwa na wajibu wao, wanatakiwa kufanya nini. Kwa sababu wale watu wengine, baadaye tutakuja kuona, hata walipofika kwenye nchi ya ahadi, watu wote walipewa maeneo kwamba watalima hivi, au eneo lao la kuishi ni hili, lakini makuhani na kabila zima la Lawi hawakupewa eneo. Sasa hawa watakula wapi? Itakuwa kuwaje? Wajibu wao ni upi? Kazi yao ni ipi? Kwa hiyo kwanza hapa Mungu akawa anatoa wajibu wao, alafu baadaye aeleze na mgao wao, watakuwa wanashiriki vipi, watakuwa wanapatia wapi chakula chao cha kila siku, watakuwa wanalima wapi. Sasa kuanzia mstari wa kwanza Biblia inasema Bwana akamwambia Haruni, wewe na wanao na nyumba ya baba zako pamoja nawe mtauchukua uovu wa patakatifu, wewe na wanao pamoja nawe mtauchukua ukuhani wenu. Kwa hiyo unaona kabisa hapa vizuri Mungu anawaeleza namna kazi yao wanayotakiwa kufanya. Akasema kwamba ninyi mtachukua uovu wa mahali patakatifu, kwa sababu hawa walikuwa wanachukua uovu kwa sababu unajua unapomwabudu Mungu au unapofanya kitu chochote kile kizuri kuna kuwa na uovu nyuma yake. Ndio maana tunahitaji damu ya Yesu iendelee kutusafisha kila wakati. Haijalishi hata kama umetoa sadaka nzuri, hata kama uko patakatifu kwa namna gani, bado unahitaji damu ya Yesu. Huyu ni Haruni kuhani mkuu, anaambiwa utachukua uovu wa patakatifu, sio uovu wa mahali pachafu, mahali pasipofaa. Hapana, hapa alikuwa anaambiwa kabisa utachukua uovu wa patakatifu. Kwa hiyo hata patakatifu palikuwa na uovu katika ile hema ya kwanza iliyotengenezwa. Ndio maana baadaye Mungu akaja akashughulika na agano jipya kwa ajili ya ahadi zilizo bora zaidi. Kwa hiyo mahali patakatifu kulikuwa na uovu unapatikana, na Haruni yeye kuhani mkuu alikuwa anauchukua. Ndio maana kabla hata yeye mwenyewe kuhani mkuu kutoa sadaka za upatanisho na sadaka nyingine kwa ajili ya taifa la Israel, kwanza kabisa alikuwa anatoa kwa ajili yake yeye mwenyewe, apate kusamehewa kwanza yeye, alafu ndipo aje aombe kwa ajili ya watu wengine. Lakini sivyo ilivyokuwa kwa Bwana Yesu. Bwana Yesu yeye alikuwa ni msafi bila hatia, sisi ndio tuliokuwa wachafu, hatufai kabisa mbele zake. Kwa hiyo Bwana Yesu alichukua uovu wetu sisi, hakuchukua uovu wake yeye kama yeye, kwa sababu ndani yake kulikuwa hakuna dhambi. Ndivyo Biblia inatuambia kwamba yeye alikuwa hajui dhambi, lakini sasa alifanyika dhambi kwa ajili yetu. Lakini sivyo ilivyokuwa kwa huku kwenye agano la kale, kwamba Haruni mwenyewe kuhani mkuu alikuwa na dhambi zake yeye kama yeye. Kwa hiyo anaanza kutubia dhambi zake, ndipo sasa aje atubu kwa ajili ya dhambi za watu wengine. Lakini Bwana Yesu yeye alichukua dhambi zetu tu. Kwa hiyo sababu ya yeye kwenda msalabani sio kwa ajili ya makosa yake, sio kwa ajili ya dhambi zake, ni kwa ajili ya dhambi zangu mimi pamoja na wewe. Kwa hiyo sasa wajibu wa makuhani umeelezewa hapo vizuri kuanzia hii sura ya 18 mstari wa kwanza hadi mstari wa 7, alafu mgao wao
portion ipi wanayotakiwa kupata ndo imeanziwa sasa mstari wa 8 hadi wa mwisho kule wa 32. Kwa hiyo kwenye hii sura ya 18, kwa sababu mambo ni mengi, nitasoma mistari miwili tu ambao ni mstari wa 12 na mstari wa 13. Biblia inasema kwamba yaliyo mazuri katika mafuta na yaliyo mazuri ya mavuno ya zabibu na ya mavuno ya nafaka, malimbuko yake watakayompa Bwana amekupa wewe hayo. Kwa hiyo hawa makuhani walikuwa wanaelezewa sasa mambo yao wanayotakiwa kupata. Makuhani, kwa sababu walikuwa hawana sehemu ya kulima, hawana sehemu wanapofanya biashara, wao wanatafuta uso wa Mungu kwa ajili ya taifa zima la Israel. Sasa Mungu alikuwa ametoa maagizo kwamba wale watu watakapoleta zile sadaka, zile sadaka Bwana amekupa wewe. Sasa angalia kwenye huu mstari wa 12, Biblia imeeleza vizuri kabisa kwamba hapo malimbuko yake watakayompa Bwana amekupa wewe hayo. Sadaka hizi zilikuwa hazitolewi kwa makuhani. Hilo ni jambo la kukumbuka siku zote. Kuna watu wanafikiri kwamba sadaka wanaenda kuwatolea watumishi wa Mungu au wachungaji au watu gani. Hapana. Sadaka zinatolewa kwa Bwana, kwa Mungu. Alafu sasa Mungu anawashirikisha watumishi wake yale mambo ambayo ametolewa yeye. Sadaka ziendi kwa watu. Na hapa Mungu alikuwa anazungumza kwa umakini kabisa kwamba matoleo haya, malimbuko haya, maeneo mafuta mazuri, mizabibu mizuri na mavuno yote yalikuwa yanatolewa kwa Bwana. Ndio jambo hilo amelirudia tena kwenye mstari wa 13 anaposema matunda ya kwanza yaivayo katika yote katika nchi yao watakayomletea Bwana yatakuwa yako. Kila mtu aliye safi katika nyumba yako atakula katika vitu hivyo. Kwa hiyo huyu ni Mungu anazungumza hapa na Musa, anamwambia Musa amwambie Haruni kwamba vitu vyote watakavyomletea Bwana vitakuwa ni vya hawa makuhani. Kuna baadhi ya vitu vingine, kwa sababu wakati tunachambua kitabu cha Walawi kule nilikuelezea sadaka za aina mbalimbali zilizokuwa zinatolewa na wana wa Israeli kwa Bwana. Sasa katika hizo sadaka zilikuwa anaweza kaziweka kwenye makundi mawili kwa kipengele hiki kwamba baadhi ya sadaka zilikuwa zinateketezwa moja kwa moja. Na sadaka hizi zilizokuwa zinateketezwa moja kwa moja ni zile sadaka kama sadaka za dhambi. Kwa hiyo hizo zilikuwa zinateketezwa, yani sadaka inaungua yote mbele za Bwana. Kwa sababu sadaka ni ya Bwana, mtu akiwa ameleta ng'ombe au ameleta njiwa au ameleta kondoo au mbuzi, basi alikuwa anateketezwa yote moja kwa moja. Lakini sadaka nyingine zilikuwa baadhi ya maeneo yanatolewa yanachomwa, baadhi ya maeneo yanabaki. Sadaka nyingine sasa ilikuwa inabaki moja kwa moja. Hiyo ndiyo aliyokuwa anakula kuhani. Kwa hiyo hapa kwenye hii Hesabu sura ya 18, Mungu alikuwa anaeleza mgao wa makuhani. Makuhani watakula nini? Kwa hiyo Mungu akaeleza vizuri kabisa katika zile sadaka anazoletewa Bwana, sio anazoletewa kuhani. Sadaka zilikuwa za kuhani, sadaka zilikuwa za Bwana. Kwa hiyo Bwana alisema katika zile sura zilizotangulia kule kwamba makuhani nyie, mimi Mungu ndiye nitakayekuwa sehemu yenu. Msiangalie kwamba hao wengine wamepata mashamba au wengine wana ardhi, sasa sisi ardhi yetu itakuwaje, watoto wetu itakuwaje, tutakula nini. Mungu akasema hapana, kwenye sadaka zangu mimi Mungu ndizo nitakazowapatia nyie. Kwa hiyo sadaka za watu zilikuwa zinaenda kwa Bwana Mungu, alafu Mungu ndiye anayewapatia makuhani. Jambo hilo ni la muhimu kabisa. Alafu sasa ndipo kwenye sura ya 19 tunapokutana na jambo jingine zuri hapa. Kulikuwa na hii sadaka ya kafara ya ng'ombe jike mwekundu. Sadaka hii, kama ni mfuatiliaji wa Biblia, utakuwa unaifuatilia kwa karibu na utakuwa umeshasikia baadhi ya tetesi nyingi ambazo moja kati ya kitu ambacho wana wa Israeli katika nyakati hizi tulizonazo walichokuwa wanakisubiri sana, na kuna wakati tetesi nyingi zilipita kwamba ng'ombe huyu amepatikana, kwa sababu ukichunguza Biblia
kwenye kitabu cha Ezekieli kule tutakuja kufika kwenye uchambuzi wa kitabu cha Biblia. Ezekieli ameeleza kwa upana kabisa. Zaidi ya sura 10 Ezekieli anaelezea ile hekalu ambalo litajengwa wakati ule baadaye, kwa sababu wakati ule Yesu Kristo atakapokuja hapa duniani kutawala kwa muda wa miaka 1000, hekalu litakuwepo. Na jambo la kushangaza kabisa ni kwamba sadaka zitaendelea kutolewa, hizi sadaka za kondoo na ng'ombe na nini, kwenye hekalu lile ala kipindi hicho Bwana Yesu akiwa anatawala hapa kwa miaka 1000, sadaka zitatolewa katika hekalu. Kwa hiyo kwenye hekalu hilo ambalo Ezekieli amelielezea kwa mapana kabisa, na bado halijajengwa hadi sasa hivi, lakini bado muda kidogo tu litaanza kujengwa, kwa sababu unabii ule unaonekana unatimia hatua kwa hatua. Sasa sadaka hii au kafara hii ya ng'ombe jike mwekundu ni moja kati ya sadaka ambayo inabidi itolewe mwanzoni kabisa hekalu hili likiwa linaanza kujengwa. Kwa hiyo kuna maagizo hapa yametolewa kwenye kitabu cha Hesabu hii sura ya 19, na maagizo mengine yalikuwa yanafanya kazi kwa wakati ule wakiwa jangwani. Lakini ni sadaka ambayo ni maalum sana, ambayo itaendelea kutolewa hata kwenye kipindi kile cha ule ujenzi wa hekalu mpya ambayo itakuja kutengenezwa. Kwa sababu sasa hivi hekalu alipo, na sehemu hiyo ambayo atakuja kujenga hekalu kwa sasa hivi ninavyoongea mwaka huu 2020, kuna msikiti pale katikati. Kwa hiyo sasa ndicho kilichokwamisha ujenzi huo, lakini ujenzi utaanza tu baadaye kulingana na unabii ulivyotolewa ndani ya Biblia. Kwa hiyo sasa maagizo yote haya yakawa yametolewa, na sasa nitakusomea tu kidogo namna sadaka hii ilivyokuwa inafanyika. Sura ya 19 mstari wa 6 hadi wa 8 hapo Biblia sema, kisha kuhani atatoa mti wa mwerezi na isopo na sufu nyekundu na kuvitia katika huo moto unaomchoma ng'ombe. Kwa hiyo ng'ombe baadaye alikuwa anachomwa, na vile vitu vyote alivyovitumia kunyunyiza damu na nini, akasema na vyenyewe mviweke kwenye moto huko viteketee. Kwa nini Mungu alikuwa anataka viteketee? Mstari wa 7, ndipo kuhani atazifua nguo zake, huyo ni kuhani, atazifua nguo zake na kuoga mwili wake majini, kisha baadaye ataingia kambini, naye kuhani atakuwa najis hata jioni. Unaona hapa Biblia inavyoeleza vizuri kwamba kuhani mwenyewe atakuwa najis hata jioni. Yani maana yake kuhani mwenyewe akiwa anashughulikia dhambi, dhambi na yenyewe inamchafua yeye. Kwa hiyo na kuhani anaingia kwenye unajis. Ndio maana kwenye Agano Jipya Biblia imeeleza vizuri kabisa kwamba ukiwa unashughulikia dhambi, wewe ni kiongozi kwa namna yoyote ile, ni mtu ambaye una watu chini yako unaoangalia mienendo yao, namna unavyoshughulika na ile dhambi inayoendelea, uwe makini na wewe usijikute umeingia kwenye dhambi huku ukiwa unashughulikia dhambi. Kwa hiyo kile kinachoelezewa kwenye Agano Jipya ndicho hiki sasa kinaelezewa hapa. Kuhani akiwa anatafuta namna, kwa sababu sadaka hili ya ng'ombe jike mwekundu ilikuwa ni sadaka ya dhambi ambayo ilikuwa inatolewa katika taifa la Israel. Kwa hiyo sasa wakati anaenda kuitoa, anamchoma huyu ng'ombe moto aweze kuteketea kabisa, na alikuwa anampeleka nje ya kambi huko anamchoma moto. Kwa hiyo sasa ndivyo ilivyokuwa katika kushughulika na dhambi, yeye mwenyewe anakuwa najis. Na ule mstari wa 8 Biblia inasema, na huyo aliyemchoma moto ng'ombe atazifua nguo zake majini na kuoga mwili wake majini, naye atakuwa najis hata jioni. Kwa hiyo watu wakiwa wanashughulikia dhambi, na wenyewe dhambi unakuta imewachafua, dhambi imewavaa. Kwa hiyo ni muhimu sana kuwa makini tunaposhughulika na dhambi, tuone kwamba dhambi inaweza ikatunajisi. Kwa hiyo tuwe makini, tushughulike nayo kwa umakini, kwa uangalifu, kwa uongozi wa Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu atatusaidia, sisi wenyewe hatutajichafua, sisi wenyewe hatutakuwa najis tukiwa tunashughulika na dhambi. Ndilo jambo ambalo tunajifunza kwenye hii sura hii ya 19. Na kwa kumalizia kabisa sura ya 20, tunakutana na mambo kwa kweli ambayo hayakuwa mazuri sana. Moja kati ya mambo
mabaya kabisa kwa viongozi wakubwa wa taifa la Israel. Tunakumbuka familia hii ambayo Mungu aliiteua kuwa viongozi wa taifa zima la Israel, ikiongozwa na Musa mtumishi wa Mungu, alafu baadaye kuna Haruni, baadaye kuna Miriam. Sasa sura hii ya 20 tunakutana na visa vibaya vilivyowakuta watu wote hawa watatu kwa wakati mmoja. Kule kwenye sura ya 12 ya kitabu hiki cha Hesabu tunaona kwamba mambo mabaya yaliwakuta watu wawili, ambao ni Haruni pamoja na Miriam, ambao walikuwa wanamsimanga Musa mtumishi wa Mungu. Sasa hivi hata na Musa mwenyewe akawa ameingia kwenye mtego. Kwa hiyo kwenye mstari wa kwanza kabisa sura ya 20, Biblia inatuelezea kifo cha nabii katika taifa la Israel, ambaye ni nabii mke, jina lake Miriam. Biblia inasema kisha wana wa Israel mkutano wote wakaingia bara ya Sini. Mwezi wa kwanza watu wakakaa Kadesh. Miriam akafa huko, akazikwa huko. Kwa hiyo tunakutana na msiba hapa wa Miriam mtumishi wa Mungu. Miriam nabii wa Bwana akawa amepoteza maisha katika wakati huu mgumu kabisa kwenye taifa hili la Israel. Lakini watu hawakuacha kulalamika, watu hawakuacha kunungunika. Kwa nini? Kwa sababu matatizo yalikuwa yanaendelea katika taifa hili la Israel. Watu wakanungunika, watu wakasema jamani, kwanza tumeshashikwa na kiu, Miriam ndio hivyo amekufa, maji tutatoa wapi? Huku tulikunywa maji siku ile, maji yalitoka kwenye mwamba, lakini tumefika hapa tena kuna miamba tu mingine, sasa hatujui kama tutapata maji au itakuwaje. Watu wakaanza tena kunungunika. Waliponungunika, mstari wa 7 Biblia nasema, Bwana akasema na Musa akinena, tua ile fimbo ukawakusanye mkutano, wewe na Haruni ndugu yako, uambie kwamba mbele ya macho yao utoe maji yake, nawe utawatokezea maji katika mwamba, na hivyo utawanywesha maji mkutano na wanyama wao. Musa akaitoa hiyo fimbo kutoka mbele za Bwana kama alivyomwamuru. Kwa hiyo hapa Mungu aliongea na Musa kabisa vizuri kwamba aende ausemeshe mwamba, achukue fimbo. Na hii fimbo haikuwa fimbo ya Musa. Ilikuwa ni fimbo ambayo aliitoa mbele za Bwana. Kwa hiyo ukichunguza vizuri umstari, hii ni fimbo ile ya Haruni ambayo ilichipua matunda. Nyakati nyingi, na hata wakati ule mara ya kwanza wakati Musa na upiga mwamba, alitumia fimbo yake yeye mwenyewe, akapiga mwamba maji akatoka. Sasa hivi Mungu akamwambia, fimbo yako hiyo wewe uwe nayo tu, lakini usiitumie hiyo. Nenda kachukue ile fimbo kutoka mbele za Bwana, sio fimbo yako unayotembea nayo kila siku. Hapana, ni ile fimbo ambayo yuko mbele za Bwana kule, uichukue. Alafu baada ya hapo ukifika kwenye mwamba usemeshe mwamba kwamba mwamba utoe maji. Lakini tunajua kwamba Musa yeye hakufanya kama Bwana alivyomwambia. Mstari wa 11 Biblia inatuambia Musa akainua mkono wake akaupiga ule mwamba kwa fimbo yake mara mbili, maji yakatoka mengi, mkutano wakanywa na wanyama wao pia. Sasa kumbuka hapa Musa alikuwa na fimbo yake iko pembeni, kuna fimbo hii nyingine ambayo Bwana alimwambia ichukue kutoka mbele za Bwana, ambayo ni ile fimbo ya Haruni. Sasa Musa yeye alichokifanya, akatumia fimbo yake akaupiga mwamba, kwa sababu ile fimbo nyingine kutoka mbele za Bwana ilikuwa imechipua matunda. Tunakumbuka jambo hilo tuliliangalia, na Musa akaupiga mwamba mara mbili. Hata Mungu akumwambia kwamba upige mara moja, inaonyesha kwamba labda huenda hata alipiga mara ya kwanza mambo yakakataa kufanikiwa, akapiga tena mara ya pili ndipo maji yakatoka. Sasa Mungu akufurahia kile kitendo, ndo mstari wa 12 Biblia inatuambia Bwana akamwambia Musa na Haruni, kwa kuwa hamkuniamini mimi ili kunistahi mbele ya macho ya wana wa Israel, basi kwa sababu hiyo hamtawaingiza kusanyiko hili katika nchi niliyowapa. Kwa hiyo Musa akaahidiwa kabisa kwamba yeye hataweza kabisa kuingia katika ile nchi ya ahadi, nchi ambayo
Bwana amewaahidia kwamba waongoze wana wa Israeli awapeleke huko. Na baada ya kisa hicho cha kusikitisha ambazo zilikuwa ni habari mbaya kabisa kwa taifa la Israeli na ni habari mbaya kwa Musa mwenyewe, mwisho wa siku mstari ule wa 27 tunamalizia na kifo cha mtumishi wa Mungu Haruni ambaye ndiye aliyekuwa kuhani mkuu wa taifa la Israeli. Kuanzia mstari wa 27 Biblia inasema Musa akafanya kama Bwana alivyomwagiza, akakoya katika mlima wa Hori mbele ya macho ya mkutano wote. Kisha Musa akamvua Haruni mavazi yake, akamvika mwanawe Eliazari mavazi hayo. Haruni akafa huko katika kilele cha mlima. Musa na Eliezeri wakateremka mlimani. Na mkutano wote walipoona ya kuwa Haruni amekufa, wakamuombolea Haruni muda wa siku 30. Maana nyumba yote ya Israel ikamuombolea. Kwa hiyo walikaa, wakahuzunika kabisa kwa sababu ya kifo cha kuhani wao mkuu. Na kuhani mkuu alipokufa, mwanae sasa Eliezeri ndiye alichukua nafasi yake akawa kuhani mkuu katika taifa la Israeli. Kwa hiyo kwa siku ya leo, kwa sababu ya muda wangu, tutaishia hapo, na katika vipindi vijavyo sasa tutaanzia kuanzia sura 21 na kuendelea mbele. Siku ya leo ulikuwa pamoja nami Pastor Joseph Mtasa kutoka Rema Outreach Ministries, na Mungu wangu akubariki sana. Kwa heri.